Oh, this is pro Ruto demos. Hawa ni wase wana support. Ati Ruto endelee kufanya kazi. Lakini wengi wao ni wezi tu. Yeah, these guys are thieves manzi. Hawa ni wezi. Like nimeona wase kama watatu wakiibiwa simu live. So they are not trusted either. I don't know. Lakini they are pro Ruto guys, yeah. Wanasema lazima Ruto wafanye kazi. Lazima Ruto aache wafanye kazi. Na unaona mapolisi wametulia hapo. Hawajawarushia tear gas. Eh? Yeah. Yao, sasa sijui wameenda wapi. Okay, hapa niko junction ya Kimathi Street na ya hii Kimathi Street hapa na Kenyatta Avenue. So wameenda saidi ya Imenti. Lakini I'm using my phone to shoot and I don't know, I'm scared to follow them. You want to nibi aka kasibu manzi. I don't know, but this is the situation in Nairobi CBD right now. I'll tell you what. These are pro Ruto guys. Wanasema lazima rais aache afanye kazi. Pale Imenti hivyo. Yoni junction ya Boy Avenue na Kenyatta Avenue hapo. So this is the situation in Nairobi CBD. Leo hakuna matia gas. Leo hakuna tia gas hata kidogo. Jeshi ya nduthi imekuja kusema Ruto afanye kazi. Ruto awache afanye kazi. Sasa kenye sielewi ni kama wale wengine wangekuja kama wangetoa vurugu. Hiyo sijui hata kidogo. Lakini kwa wale huko wanateremka na Moi Avenue. Najua wengi watasema hawa wamelipwa. Lakini si yuko hapa kupinga bwana.